guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for so much love. My subscribers, I love you so much and continue subscribing. So pale kwa Instagram, ex-governor Mike Sonko aliweza kupost akasema aliyekuwa rais wa nne Muigai Kenyatta anaonekana akizurura Narok. Mungu ampe maisha marefu ya kutuongoza kwa miaka 10. This is the picture that he posted, guys. So pale kwa comment section watu wakabash Mike Sonko. Watu wakamwambia awachane na Uhuru, wengine wanamwambia bado Uhuru anaweza mnunua yeye na familia yake. Wengine wakamwambia shame on you. Kuzurura is disrespectful. You can visit wherever you want. Pale kwa comment section people were so much against this post. Watu walikuwa nasema Uhuru hakuna right ya kwenda anywhere he want. Alafu wakasema Mike Sonko aendelee ku live life yake, awachane na Uhuru. In the comment section guys, I would like you to comment and tell Mike Sonko something, because pale kwa Instagram watu wanasemanga is so mouthy. I don't know if it is true or not. According to you guys, what do you think? See you on my next. Bye.